Ninaona malaika kilia, shetani akacheka, njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma. Nimebeba mzigo mzito, kuna sauti gizani inanifuata nyuma, baraka zinanipita, madhambi yananikumbatia. Sodoma, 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 na roho inanigonga nikipiga magoti, sipati majibu, dunia inanihukumu. Mji wa machozi na maumivu, Sodoma, kila tua ni kivuli cha jinamizi. Sodoma, Sodoma, don't let the children suffer. No Sodoma, Sera. Aye, Masera, Sodoma. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara. Sodoma mama, kizazi cha laana. Nakusikiliza mwanangu, na mambo mengi ya kufanya. Mbona mwanangu siku hizi umebadilika sana? Mimi toka upate hela, toka uwe tajiri, toka uwe bosi, umenikataa kabisa mwanangu. Hata ule urafiki haupo kama zamani, mshikaji wangu. Mbona kama hivyo? Romi, unajua unachekesha sana. Unachekesha sana ndugu yangu. Si ndio wewe unanipeleka kwa chifu? Si ndio wewe unanipeleka kwa mganga? Si ndio wewe ulifanya nikamuua mamangu? Paka leo natembea na mdogo wangu. Leo nimepata utajiri, unakuja unajileta kimbelembele. Ni yako ni kunitumia au sio? Nakuuliza Romi, ni yako ni kunitumia? Unanichanganya Romi. Napitia mambo mengi sana. Si ndio unashinda kulala na maiti ili upate utajiri? Ungelala na maiti leo angekukuta leo unatapatapa mitaani. Unahangaika kama mfamaji. Pamoja na yote yalotokea, lakini nimekuja na swala moja tu, ama ombi moja tu. Naomba nipe hata chumba cha nje basi niweze kuishi kwako hapa. Mimi nadhalilika hapa mjini Duli, afu mwanangu ushajipata kweli. Ndani ndani. Unanichekesha Romi. Nikusaidie chumba cha nje. Bora nimpe mbwa wangu alale kuliko kukupa mpuzi kama wewe. Unanichanganya Romi, unanichanganya na unanivuruga. Sitaki kukuona. Na hapa hiyo mwanzo mwisho ule kufika hapa. Takuitia mwizi unione mbaya. Duli. Umefikia huko? Romi. Nakupiga bastola unione mbaya, na sasa hivi na bastola. Ninaona malaika kilia, shetani akacheka, njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma. Nimebeba mzigo mzito, kuna sauti gizani inanifuata nyuma, baraka zinanipita, madhambi yananikumbatia. Sodoma, Sodoma, Sodoma. Funguo! Nikupe funguo! Unajua bei ya mlango wewe? Nikupe funguo, umelipia kodi? Hujalipia mwaka mzima nimekuvumilia. Afu unakuja hapa, nipe funguo. Unajua bei ya mlango? Mimi nitakaa. Nikuvumilia mimi mwako mzazi. Wewe kama una hela, rudi kwenu
tu kijijini au nenda polisi. Na hii cha kukusaidia, nitakupa hili begi lako uondoke. Upo? Huku nisaidia tofali hata moja baba sepa. Mimi mwezi huu ningekutafutia ningekupa mamangu. Mwezi mmoja? Mwezi nimekuvumilia mwaka mzima wasa mwezi mmoja. Wewe unaumwa nini unachekesha? Baba, kama mjini pamekushinda Karime. Wewe baba, mimi sio shirika la maniliu la msaada. Nilipokuwa natafuta hii nyumba yangu huku nisaidia. Hujajua kwamba nimepataje hii hera. Wewe nenda huko. Hii ndo Sodoma Sera. Aye, Masera Sodoma. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. So what we need to do is to enjoy this short life. Kwa ndugu yako. Bwana Romi. Naam. Karibu kwenye kingdom. Karibu kwenye bahari ya pesa. Niko na ndugu yako. Mimi ujio wangu hapa ndio kwamba msaada. Hapa nilipo ninafukuzwa kodi kama mnavyoona. Na nyumba kantimua. Kwa nini naomba mnazima hata hela kidogo tu nikalipa. Romi. Najua siku ulonifuata ukaniambia unataka utajiri. Nikajua wewe ni shujaa. Lakini nashangaa kwenye mlichokianzisha mwenzio ameweza kutimiza. Wewe bado unasita. Ikiwa unajua njia rahisi ya kupata pesa ni naona unazipenda shida. Tatizo masharti niliotoa mimi ni magumu sana. Romi, ukiongea hivyo unakosea. Wewe na mimi nani mwenye masharti magumu? Mimi nimemtoa kafara mama yangu pasipo kupata chochote. Mpaka leo hii natembea na mdogo wangu. Alafu unasema wewe una masharti magumu? Wewe kulala na maiti tu unashindwa ndugu yangu? Jamani, mimi sina pa kukaa. Hebu tutumie hata binadamu. Yaani ufupi tu ni kwamba hatuna huruma na maskini. Woga wako ndo maskini wako. Unahitaji kujiunga na sisi. Unajua cha kufanya. Unaweza ukatupisha, maana tunataka kutumia pesa. Sawa. Best Empire. And this is some of the best international. Leo namjua lake. Ninaona malaika kilia. Ninaona malaika kilia. Kaka, tutaendelea kufanya hivi mpaka lini? Uone hii ni kama laana. Alafu mimi ni ndugu yako wa damu. Hapana ndugu wangu. Mimi mwenyewe sipendi kitu tunachofanya. Ila si unajua kuwa kaka yako naumwa. Na nisipofanya hivi nitakufa. Je, upo tayari kaka yako nife? Hapana. Shetani akacheka. Mimi nitakupa kila kitu unachohitaji kwenye maisha yako. Ili kaka yako nusurike na kifo. Njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma. Je, mama angekuwepo tungeendelea kufanya hivi? Nimebeba mzigo mzito. Kuna sauti gizani inanifuata nyuma. Baraka zinanipita, madhambi yananikumbatia. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Na roho inanigonga nikipiga magoti.
sipati majibu, dunia inanihukumu. Mji wa machozi na maumivu, Sodoma, kila tua ni kivuli cha jinamizi. Sodoma, Best Empire, and this is our West International. Leo namjua lake. Ninaona malaika akilia, shetani akacheka, njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma, nimebeba mzigo mzito, kuna sauti gizani. Odi. Romi, vipi saizi? Nafukuzwa na mwenye nyumba kwa sababu sina kodi ya kumpa. No. Basi sawa, hamna shida, karibu. Chata mpokee. Na roho inanigonga nikipiga magoti, sipati majibu, dunia inanihukumu. Mji wa machozi na maumivu, Sodoma, kila tua ni Abduli. Naam. Vipi unafurahia utajiri wako? Naweza vipi kuenjoy utajiri wangu ngali natembea na mdogo wangu? Bado hujachelewa Abduli. Una chaguo mengi ya kufanya. Nishachelewa. Hata nikirudi kuna umaskini. Mama wangu ashakufa. Ndugu wangu atateseka. Kwa hiyo mimi sipo tayari kurudi kwenye umaskini. Kwani wewe ni nani? Mimi ni wewe. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara, kafara kinyume na maumbile, wana kafara. Una shida gani? Mimi niko sawa. Njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma, nimebeba mzigo mzito, kuna sauti gizani inanifuata nyuma, baraka zinanipita, madhambi yananikumbatia. Chifu, nashukuru sasa hivi maisha yangu yamebadilika, hayapo kama zamani. Sasa hivi nalala pazuri,
kula nitakacho, ila ningeomba basi nipunguziwe masharti, maana masharti yangu ni magumu sana. Yaani mimi niona nalala kila siku na mdogo wangu. Abduli, kumbuka hao masharti ndo alokupa utajiri, ndo amekufanya naye leo hii unaonekana mtu kwenye watu. Alafu nataka kuniambia leo hii masharti unaona magumu. Je, ungepewa masharti niliyopewa mimi ungeweza? Na ndo kwanza bado mapema sana. Ushauri wangu mimi, Omar, japo sio kwamba haiwezekani, ila swala la kufikirika sana. Hivi najiuliza kama swala tu la wewe kulala na mdogo wako unapata utamu na unaingiza pesa, unaliona kazi, masharti yangu utayaweza kweli? Unaona masharti gani? Utajua tu, ila muda ukifika utajua kuna masharti gani. Ila swala lako labda urudi kwa mganga akufikirie kidogo. Ongea naye wewe. Kwa sasa wewe ni mwanachama tofauti na mwanzo. Sasa hata wewe pia unaweza kuongea naye, ila ningependekeza uende kabisa pale alipo, kisha umuelezee. Atachokujibu utajuana. Ila unaona masharti gani? Utajua tu, ila sio rahisi kama ya kwako. Kuna sauti gizani inanifuata nyuma, baraka zinanipita, Sasa yananikumbatia. mimi nitafanya hivi. Sodoma, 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 na roho inanigonga nikipiga magoti, sipati majibu. Mganga, mimi nimekuja, cha kwanza nitoe shukrani za dhati kwako wewe pamoja na mizimu. Ila kuna swala linanitatiza kichwa changu, linaniharibu kabisa akili yangu pamoja na saikolojia yangu. Ni swala la kufanya mapenzi na mdogo wangu. Yule ni mtoto mdogo, ningeomba basi nipunguziwe masharti. Hapana, maana umechagua mwenyewe masharti. Kwa hiyo mimi siwezi nikakubadilishia masharti. Lakini yule ni mtoto mdogo. Ukizingatia yule ni ndugu yangu, ningeomba basi uongee na mizimu iweze kunifikiria na mimi. Kwa hiyo kijana, unataka ubadilishiwe masharti? Ndio. Sawa, ngoja kwanza niongee na mizimu, ikikubali nitakubadilishia masharti kijana. Wewe umenikubalia? Bado mimi sijakukubalia, ila subiri kwanza niongee na mizimu. Mizimu ikikubali na mimi nitakukubalia kijana. Sawa, nenda. Nenda kijana, naona laini. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara, kafara. Karibu. Ingia. Mambo vipi? Fresh, karibu. Kama kawaida. Sasa blaza, mimi nilikuwa nimekuja hapa. Kuna jirani yako hapa kanielekeza kwa unahitaji mtu wa kufanya usafi ndani.
Ya, nilikuwa nahitaji mtu kufanya usafi. So unaweza ukaanza. Naweza ngaanza wapi? Popote, nyumba yote inahitaji usafi. Sawa. Huko. Ya. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara, kafara kinyume na maumbile, wana kafara. Vipi kijana? Ndani kuna nini? Kuna maiti. Maiti? Ndio. Nimeona maiti. Maiti? Ndio. Hebu hakikisha. Hii ndo Sodoma Sera. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Kaka, mimi nimechoka. Kwa nini usitafute mwanamke mwingine? Hapana mdogo wangu, mimi sipendi kile ninachofanya. Sasa unajua ndio msaada wangu. Na tusipofanya mimi nitakufa. Hata kaka yako mimi nife. Hapana. Wewe ndio msaada wangu mdogo wangu. Usichoke kunisaidia. Sodoma. Yaani leo mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Sitaki. Mji wa machozi na maumivu. Sodoma, kila tua ni kivuli cha jinamizi. Sodoma, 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 Sodoma. Sodoma, oh, Sodoma mama. Shika. Umetoka mbona kwa hivi? Leo namjua lake. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba,
wanatoa kafara, kafara kinyume na maumbile wana kafara. Romy. Wewe Romy. Hivi unajua wiki inakata kabisa au upo huko ndani ufanye chochote? Babi kipenzi, mimi bado najipanga na ndio maana naona sijatoka mpaka leo. Kujipanga? Kujipanga na katika wiki? Eti ina katika wiki usitoe chochote huko ndani cha maana. Wewe kazi yako ni kula na kulala. Sikiliza mpenzi, mimi sio kama napenda ukaa hivi. Na mimi sipendi kuwa mzigo huko ndani. Hasa unavyonipanikia kama hivyo, unavyoanza kuniongelea shombo kama hivyo, na kwa mimi sikuelewi. Mimi naogopa kufeli tena, na ndio maana najipanga vizuri. Bora kujaribu na ukafeli kuliko kushindwa kujaribu. Romy, tafuta hela, wewe ni mwanaume bro. Okay, sawa. Nakuahidi. Kuanzia kesho nitakuwa busy. Nitatafuta hata kazi za kubeba zege. Ili mradi nikufurahishi na ufurahi. Kwa sababu unaona kama mimi nafanya makusudi pia. Lakini tambua mimi nakupenda bado. Na ndio maana nimekimbilia kwako. Sawa. Kuanzia kesho ikifika asubuhi, kila mtu ashike business yake. Sitaki kuona mtu humu ndani. Usiku ndo tutakuja kukutana. Sawa? Haya. Utajiri riski mantasha anapanga Maulana. Mganga, kuna swala silielewi. Juzi kuna ndoto nimeota, lakini nikaichukulia poa. Ila leo nimelala nyumbani, ila nimejikuta nipo sokoni. Sielewi, unajua. Kijana, sharti lako limekubaliwa. Utolala tena na dada yako. Kwa hiyo sitolala tena na mdogo wangu? Ndio kijana, utolala tena na mdogo wako. Ila kuna sharti hili moja, inabidi utoe kafara damu. Kafara damu? Itakuwa nini, labda mbuzi au ng'ombe? Kijana, sio kwa ajili ya wanyama. Hii kafara kwa ajili ya binadamu ambao ni watu. Inabidi uwaue na unywe na damu zao. Unaelewa kijana? Na kadri unavyoua watu ndio wewe unaendelea kuwa tajiri. Siwezi kufanya kitu hicho. Kijana, ikiwezekana endelea na sharti lako lile la mwanzo, kufanya mapenzi na ndugu yako Adamu, na ikibidi ufanye naye mapenzi vizuri, ikibidi umuingilie kinyume na maumbile. Shetani akacheka, njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma, nimebeba mzigo mzito. Oya wanangu Sodoma, don't let the children suffer. Hii ndo Sodoma Sera. Aye, Masera Sodoma. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara, kafara
kinyume na maumbile wana kafara. Utajiri riski mantasha anapanga Maulana. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma mama, kizazi cha laana. Sodoma mama, kizazi cha laana. Sodoma, Sodoma, ona watoto wadogo Sodoma, Sodoma, ona wafanya vibaya. Maisha yana siri kubwa, wanasota kitoo, wale wanataka makubwa, chanzo tamaa. Oh, Sodoma, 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 Sodoma. Oh, Sodoma. Surprise. Mbona kama unaniambia kama unakuja? Leo nataka tuenjoy kwa sababu nje tunaanza kudate nyumbani sasa. Kwa leo nataka nisikupikie. Cha kwanza mimi ningekwambia asante kwa kuni surprise. Nilikuwa na mawazo yote yamepeperuka kwa nilipokuona tu tumeingia ndani. Zote. Imani enjoy na mependa. Nini? Kuna shida gani kwani? Hapana, nipo sawa. Kuna shida gani? Nipo sawa. Uko sawa kati na kuona kabisa uko sawa. Una shida gani? Una shida gani? Nipo sawa, nimekwambia nipo sawa. Mbona nyeti zangu zimepotea? Ina maana siruhusiwi kufanya mapenzi na mtu mwingine zaidi ya mdogo wangu? Njozi zikageuka moto, kumbukumbu zikanichoma. Nimebeba mzigo mzito, kuna sauti gizani inanifuata nyuma. Bwana Duli. Vipi, unajua nimekaa na wewe muda lakini nakuona kama like you thinking of something. Haupo sawa, shida nini? Chifu, tawezaje kufurahia utajiri wangu angali natembea na mdogo wangu? Unataka kuniambia mpaka sasa haufurahii utajiri wako? Unajua mimi kwenye swala la pesa waga sifikirii mtu wala ndugu, na ndio maana nikachagua sharti la kutumia kisu. Naua mtu kisha napata pesa. Unaua? Yeah. Kwa hiyo sharti lako ni kuua? Nakumbuka uliniuliza kuwa sharti langu ni vipi. Mimi sikutaka mambo mengi sana. Sikutaka kuanza kutafuta mtu kufanya naye mapenzi. Sikutaka swala la kufanya mapenzi na maiti, wala sikutaka kuingiliwa kinyume na maumbile. Ila nilichochagua mimi kuua mtu kisha kuingiza pesa. Uone ni kitu simple sana. Kwa unaua? Yeah. Mimi siwezi. Labda wewe kwa kuwa ni mzoefu, ila mimi mwenyewe sharti inaniumiza kichwani. Sifurahi utajiri wangu kabisa.
Yaani najuta nimekuingia katika hili. Oh. Muona bwana Romi huyo. Nadhani muda huu atakuwa ameshafanya maamuzi. Maana umaskini unamtesa sana. Sijui atakuwa anaipia gani. Aje tumsikie. Oh, bwana Romi. No. No. Nadhani raundi hii utakuwa umeshafanya maamuzi, maana umepaukiana, umaskini umekutandika. Vipi, umeenda kwa mganga au ndo unahitaji kwenda? Mimi sikuja kwa ajili ya mambo yenu. Nimekuja na shida hii moja, nataka mniazime 200,000 kwa ajili ya biashara. Fanya kama mtaji jamani. Romi. Kiupande wangu sina pesa kwa ajili ya biashara, labda Duli akukopeshe. Ya kimbele nayo ile ipo kwa ajili ya malaya wangu. Nzuri. Yaani wanangu, mnashindwa kuniazima mimi mtaji nikafanya biashara, mnaona bora mkaonge, si wanangu? Hiyo haya maisha na leo na kesho. Basi wewe ndio unaipanga kesho. Romi, ondoka, lakini kaa ukitambua kuwa dunia haina huruma na mwanaume maskini. Fisikali utaishia kuziona, ndio tunazitafuna. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara. Utapigika sana ndugu yangu. Utajiri riski mantasha anapanga Maulana. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Kaka. Kaka, shida gani? Naumwa. Basi lazima tukujengee kwenda hospitali. Damu wewe, sihitaji hospitali. Kaka. Ona watoto wadogo Sodoma, Sodoma, wanawafanya vibaya. Maisha yana siri kubwa, wanasota kitoo. Mama. Vipi, mbona fujo? Sasa mimi vipi mshikaji wangu? Mimi nasikuta nipotezea mazinzo wangu ndani mshikaji wangu. Tunaishi kama mtu na kakake. Mimi nakula na shiba, mwili unataka bwana. Nataka nikuchangamshe mwili. Wangu una viungo vinachekesha. Mbona hivyo basi na mtu? Hivyo una akili wewe. Kazi huna. Pesa huna. Unaanza mapenzi. Tafuta hela afu ndo uje uanze mapenzi Romi. Sasa mapenzi na hizo pesa na kazi, mbona vitu viwili tofauti? Mapenzi pesa zinakaa mfukoni, lakini mapenzi hisia. Na mimi hisia na wewe mshikaji wangu, ni moto uzimi kabisa. Fanya hivyo basi. Toka hapa. Kwanza tuachane na wewe. Vipi swala kazi limeishia wapi? Kwa hiyo kinachokiongea kina maana, si maana yake? Embo acha kuwaza huko. Tafuta hela. Swala la kazi limeishia wapi? Mimi mambo ya kazi nafuatilia wa mchongo, lakini mambo bado hayajakaa vizuri. Hebu tuliongelee hivi basi, mimi sielewi kabisa. Sasa sikia. Nataka kusaidia majukumu unaona. Kivipi? Kwa hiyo sasa hapa mimi kichobaki nataka unipe ruhusa ili nikafanye kazi. Tuo tunakula, maana huko ndani tutakufa njaa. Kwa hiyo kazi unayo ama ndo unaenda kutafuta? Mimi kazi ninayo, ila niliacha kwa vile tu nakuheshimu.
Kumbe kila siku tunakufanyia rafiki yangu mpaka michele ishabaki nusu pale, unga ushaisha. Kumbe una kazi mama mtu. Mimi ndio kusa fresh tu. Wenda kimbiza mitikasi huko. Rudi tuishi fresh. Unapitia paka mama Abdul unachukua dagaa mchele nini makachumbari manini. Unakuja tuatoa kitu. Maisha yanaendelea fresh kabisa. Sinaona unga nyosha baki robo pale. Kwa kafosi basi mtu. Wewe mwanaume jiangalie, yani unaambiza na dagaa. Haya. Kuna akina Pididi si uje kusikia. Afwe. Nitakutia mbao unajua hizo lao. Sasa umesikia? Wewe kama una kazi utafanya. Ila sasa wewe ufanye basi fanya mpango basi kidogo za kusilia kabisa. Afwe kumbe akili huna. Na niache. Sodoma mama we, kizazi cha laana. Chifu, kuna jambo kila nikija kwako nataka nikwambie, ila nasahauji. Kuna mtu unafanana naye sana, yani tena sana. Unamwongelea Uncle T? Kwa unafahamu? Ya, Uncle T ni ndugu yangu kabisa. Baba mmoja mama mmoja, tulizaliwa mapacha. Sambona maisha yake na yako tofauti? Maisha yake ya ajabu, alivyo na yeye ni vitu vile tofauti. Ya, unajua Duli, kwenye maisha sio lazima wote tupite njia moja. Kila mtu anapita njia anayoitaka, au unakosea? Vipi, una mawasiliano naye? Sina mawasiliano naye na wala sitaki kabisa kuwasiliana naye. Ila ni ndugu yako yule. Na ushasema ni ndugu yako. Kivipi unakuwa una mawasiliano naye? Ya, nitakueleza lakini sio kwa sasa. Muda ukipatikana nitakwambia kwa nini mimi na Uncle T tupo tofauti. Ya, mimi naona kama muda umeshaenda, tungeanza safari sasa, bado mapema. Kwa hiyo utapitia mlimani pale? Ya, nitapitia mlimani but sitokaa sana kwa jioni na mgeni wangu. Sasa mna noma, mimi itabidi ukaniache Msasani pale. Kuna mazingira nataka nichukue. Okay. Sodoma mama, kizazi cha laana. Sodoma mama, kizazi cha laana. Mganga, sio kawaida yangu kuja, ila leo nimekuja kwa sababu kuna swala linanitatiza kidogo. Siku hizi natoa kafara sana. Kwa siku naweza nikaua watu 3, 4. Lakini nashangaa mbona pesa haziongezeki. Yaani mimi natamani nipige mshindo niende Ulaya, niende nikale bata. Lakini pesa nazopata ni kidogo. Ndio nimekuja kukuuliza, why I didn't gain a lot of money? Pesa zinazidi kuwa ndogo. Mpaka sometime natamani nihame chama. Kijana, unajua mwanzo alimtoa nani? Ndio. Mwanzo nilimtoa baba yangu mzazi. Na kwa sasa unamtoa nani? Kwa sasa huwa naagiza watu kutoka Kibiti, kutoka Manyara, wakija na wachinja kama kuku. We kijana una masiara kweli. Inabidi utoe familia. Ikiwezekana mjomba, shangazi na wengine. Haiwezekani utoe mtu kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo inabidi nitoe ndugu yangu kabisa wa damu. Ndiyo kijana. Lakini mbona mwanzo hamkuniambia kama inahitajika hivyo? Lakini isiwe kesi. Kwa kuwa shida ni kuua na kupata pesa. Ndugu ninao. Nimekuelewa kijana. Kwa hiyo mimi naweza kwenda.
Sawa, nenda kijana, ila zingatia, ukigeuka kinyume na hapo, kinachokuja kukupata mimi usinilaumu. Sawa. Unaweza kwenda. Ngoja nikawatafune. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba, wanatoa kafara. Amudiwezi yo oya wanangu sodo, don't let the children suffer. The Sodoma Zera, aye masera Sodoma. Mafanikio ni kwa Mungu, si kwa mganga. Wengi wanauza roho kwa miti shamba. Jana samani kidogo, wananiita chief bilionea, kijana mdogo, pesa nyingi. So I was going to my mom. Starting from there, I drove off my car and then I was walk to go there to the house. But okay, I'm so sorry. Najua you didn't understand English. Wasomi wachache, unaelewa. So nimepaki gari yangu pale. Bahati mbaya nilikuja na IST cause range nimeipeleka garage na kufanywa marekebisho. Ya IST waga natumia kama dada wa kazi anaendea sokoni. So nilikwenda kwa mama yangu, lakini ni muda mrefu toka nitoke huku, nimesahau. Maana kila nikiangalia kidogo pamejengeka sasa hivi. Anaitwa mama wawili. Yule mwenye watoto wadogo? No, watoto wake si wadogo, wakubwa, watoto wake wakubwa. Wapo mjini, tulikuwa mjini kama mimi hapa nimetoka mjini. Na mume wake bahati mbaya alifariki. Sijui utakuwa mfahamu. Hapo sasa unaelezea yupi? Yule mama anauza mkaa pale nyumba ya pili? Ni kipindi kirefu sijaonana naye. Maybe atakuwa anauza mkaa, lakini mama yangu mimi hana hazi ya kuuza mkaa. Na uwezo nikamfungulia supermarket Mlimani City, akauza hata mayai ya kisasa, umeona? Maybe atakuwa ni yeye. Ni wapi sasa? Nyumba ya pili, kutoka nyumba ile pale inafuatia upande wa pili. Ilikuwa karibu. Hata mimi nilihisi kwa sababu nakuja feeling cause nimetoka kitambo hapa. So kijana, nisikuache hivi hivi. Cause umetenda wema. Japo nakwambia tenda wema nenda zako. Sisi ukitenda wema unakula na dola hapo hapo. Sio tenda wema nenda zako. Tenda wema kula dola hapo hapo. Au nikupe na kadi ya benki ukatoe? Inatosha hii. Inatosha? Inatosha. Utakufa maskini. Asante. Wanatoa kafara. Kafara. Kinyume na mobile wana. Kafara. Utajiri riski mantasha anapanga Maulana. Sodoma, Sodoma, Sodoma. Sodoma, Sodoma. Odi. Sodoma. Wenyewe. Shikamoo mama. Mama yako nani? Mamangu sio hapo, nimekufuata. Wewe ndio umekumbuka kama kuna mama huko? Nenda kawaita mashetani wenzio huko. Wewe una mama hapa? Kwani ulichokifanya mimi sikijui? Umeniulia mume wangu afu unakuja kuniita kama mama yako na? Sio hivyo mama. Unajua swala la baba kufa ni mipango ya Mungu. Mtu afi hivi. Alafu mimi mama yangu nakupenda. Ndio maana nimetoka mjini, nimefungasha mpaka kuja huku Uswahilini, nimekufuata mama yangu. Tukaishi wote, uenjoy maisha. Ule baga, ule pizza, uachane na hizo biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo mama yangu, usichukue hata hizo nguo.
tuondoke kama ulivyo, ukaenjoy maisha. Bwana, hebu nenda bwana wewe. Nenda bwana kwa mashetani wenzio huko. Sinichanganya. Kwa hiyo mamangu hutaki kuenjoy maisha? Mimi siridhiki kabisa, mimi na enjoy mamangu upo huku. Kwa mama, nakuomba tuondoke. Nani aende mjini? Tukaenjoy maisha. Maisha yana siri kubwa. Kwa sababu hivyo niulia mume wangu, na mimi nafurahi sana kwenda mjini, au sio? Wanasota kito. Nenda bwana kwa mashetani wenzio huko, mimi sina mtoto bwana wewe. Okay, naona leo nimekukuta huko kwenye siku mbaya, labda una hasira. Ila ukibadilisha mawazo utanitafuta. Nenda. Nipotezee siku, sina mtoto, mimi sijazaa mtoto kama wewe. Lahna. Allah. Kizazi cha laana. Sodoma. Ma. Ona watoto wadogo. Sodoma. Ma. Wana wafanya vibaya. Yes, mama. Kwani kuna haja gani ya mimi nayo? Kwa hiyo unasema hivyo? Unanipa kila kitu. Unanipa pesa, unanipa gari la kutembelea, unaihudumia familia yangu. Yaani kila kitu ninachokitaka unanipatia. Lakini kwa nini nakuwa hivyo? Hamna mpenzi wangu. Mimi na matatizo. Una matatizo gani? Mimi ndo mpenzi wako, inabidi uniambie kila kitu chako. Una matatizo gani mpenzi? Basi sawa. Ngoja tujaribu leo. Tujaribu au tufanye? Ngoja tufanye basi. Kweli? Vipi? Sodoma. Hamna kitu. Sodoma. Unastahili kwani? Nini? Ngoja tufanye tu. Vipi baby? Mbona kuelewe, una shida gani? Na roho inanigonga nikipiga magoti, sipati majibu. Dunia inanihukumu. Unajua kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu kwa sababu mpaka nashindwa kulala. Kitu gani? Hivi, waweza kuniambia ukweli wewe unafanya kazi gani? Unataka kujua au unataka kuthibitisha unachohisi? Mbona sielewi? Wakati nilipokuwa nakwambia utafute kazi, ulikuwa unasema ujipanga. Sasa hivi nafanya kazi, unataka kujua nafanya kazi gani? Mimi naongea kwa sababu nakupenda. Kwa sababu nakujali. Na sitaki kupata tabu kama hivi. Kwa sababu unanichanganya. Wewe kazi zako unatoka usiku, unarudi asubuhi. Wewe ni barmedi au kitu gani? Naomba niambie ukweli. Unafanya kazi gani? Romo, unajua nini? Kuna kazi huwa hazitangazwi. Hizo kazi huwa hazihitaji ofisi wala suti. Hizo kazi zinafanywa ili mradi mkono uende kinywani. Lazima umenielewa. Unamaanisha nini? Romi, maisha sio hadithi za mapenzi unajua. Kuna muda unauza tabasamu lako, unauza muda wako, na unauza zaidi ya hapo. Mbona sielewi? Ukweli hauji kwa urahisi kwa watu ambao wanasubiri kuokolewa.
utajiri, riziki mantasha, anapanga Maulana. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma, mama. Kizazi cha laana. Sodoma, mama. Kizazi cha laana. Sodoma, ma. Duli, nakumbuka kuna siku uliniuliza kuhusu Uncle T. So kwa sasa mimi mambo yangu hayajakaa vizuri, mambo yangu hayaendi kabisa kama navyotaka, na nimeenda kwa mtaalamu, kanambia ili nipate pesa mingi kama Bill Gates, nahitajika nitoe kafara ya damu ya ndugu yangu wa karibu, aidha mama au ndugu yoyote. Na mimi nimeangalia mama yangu tuko mbali, hatuwezani kabisa, ila Uncle T ni mwepesi mno. Basi ndugu yako mwanangu. Duli, unajua pesa ni tamu kuliko ndugu wenyewe. Hivyo nami nimeona mama yangu kumuingia imekuwa ngumu sana, na Uncle T ni mwepesi, nataka nimchinje kama kuku kisha ninywe damu yake. Kwa hiyo nikusaidiaje? Swali zuri sana. Nachotaka mimi kutoka kwako, I want you to take Uncle T from there to Ghetto House Swahilini and bring him into my kingdom, and I want to choke him and drink his blood because I'm a vampire. Nataka kunywa damu yake. Nachohitaji kwako ni hicho tu, kitu kidogo sana. Sasa mimi nitaweza kweli kumleta? Utaweza. Basi poa, ngoja tuone. Karibu. Asante. Romi, naomba nipishe mara moja, kuna mgeni. Usiku huu? Jamani, huyu nina mgeni jamani hapa. Unaanza kuoji. Nimekwambia naomba unipishe mara moja, katafute chumba kwa jirani hapo Musa, umgongee ulale. Sasa nitaenda wapi? Subiri usiondoke. Usiku nini? Nilishakwambia kuna kazi hazihitaji ofisi wala suti, ili mradi tu mkono ende kinywani. Kwa hiyo umeamua kuleta kazi yako hapa, si ndio maana? Sikia Romi, umeme unawaka hapa, chakula kinapikwa hapa, kodi inalipwa hapa, chengine kuvaa kunavalika hapa. Kipindi nataka nifanye kazi, ukutaka kuniuliza afanye kazi gani. Kwa hiyo naomba usinidisturb. Relax. Okay? Haya, nje. Njozi zikageuka moto. Naomba uniheshimu kama mimi nilivyokuheshimu kipindi unakuja hapa na shida zako. Kumbukumbu zikanichoma. Nimebeba mzigo mzito. Kuna sauti gizani inanifuata nyuma, baraka zinanipita, madhambi yananikumbatia. Sodoma, karibu. Sodoma, Sodoma, na roho inanigonga nikipiga magoti, sipati majibu, dunia inanihukumu. Mji wa machozi na maumivu. Sodoma. Haya, bye. Okay. Si muda wote. Sim tu. One call. Nakiwa ni kivuli cha jinamizi. Sodoma.
Wewe Romi, kama umelala hapo? Nilikuwa sina pa kwenda. Oh jamani, basi njoo ulale ndani. Hapana, siwezi kuingia tena ndani kwako. Sasa kwa nini hutaki jamani? Romi mpenzi wangu, hii ni kwa ajili yangu, kwa sababu niliposhindwa kufanya kazi na kukupa ruksa wewe ufanye kazi, matokeo yake zimezalika dharau kama hizi. Kwa hiyo sitaweza tena kuishi naye. nisamehe mpenzi wangu, njoo ulale ndani. Sikia, naomba kile kichwa changu mimi niondoke. Naomba begi langu. Sitaendelea kukaa hapo kuangalia upuzi kama huu. Ila nashukuru kwa kuniumiza. Sitokusahau. Nakuomba njoo ulale ndani. Saki! Kwambia nipe begi langu niondoke. Sodoma, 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 Sodoma. Samahani lakini Baba, jichunge sana. ndo naondoka kweli? Best Empire. And this is our best international. Leo namjua lake. Ninaona malaika akilia, shetani akacheka. Well. My blood brother. Karibu. Ni miaka mingi sana kuonana. Sijifanye kama tulikuwa karibu kwa miaka mingi sasa. Nimekuja tu kukusikiliza. Unasemaje? Oh. Unaona pesa, nyumba na gari, hivi vyote vinaweza kuwa vya kwetu yetu au ya kwako. Nachohitaji mimi, rudi hapa tuishi kama zamani, mapacha hawaachani. Kwa baada ya miaka yote ndio umetambua kwamba una ndugu. Unajua, ili kupata maisha mazuri lazima utumie nguvu. Na ndio maana baba alikufa, si ndio? Baba alikufa ili sisi tuwe na maisha mazuri. Hivi wewe ni mwenda wazimu? Unathamini sana utu wako kuliko ndugu zako, si ndio? Nimekuita hapa ili nipate jibu moja tu kutoka kwako. Jibu langu ni hapana. Na ukae ukitambua kama hauko tayari, basi kuna mtu mwingine ataharamia ile kitu. Unamaanisha nini? Mama yetu.
salama. Hivyo tafakari maamuzi yako. Hii ndo Sodoma. Usisubutu kumshika mama, usisubutu kumkaribia mama wako. Kaa na fikiria, kama utaenda tofauti na hapo, sitakuwa budi kuchagua njia nyingine. Wanatoa kafara, kafara kinyume na mobile, wana kafara utajiri, riski mantasha anapanga Maulana. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma, Sodoma, Sodoma. Oh, Sodoma mama, kizazi cha laana.